zote haziwezi kuaktiwa kijijini, uongo ama ukweli? Kuna zingine zitaaktiwa kijijini, zingine zitaaktiwa town. Na town pia ni sehemu ambayo ni gharama pia, umeona? Na nikiangalia kama hapa Mombasa tuna hotels nyingi, tuna sehemu nyingi ambazo pia serikali huleta shida watu kushoot. Kwa kamera. Maskat bado uko mtaa? Eh, mimi niko paka 6 paka ni clip. Hello guys, welcome back into Van TV Media. Guys, for now niko little theater, nimekuja kuangalia angalia shughuli shughuli hapa. Wewe una nini vizuri? Niko sawa? Hello guys, welcome back into my channel. It's your boy Victor Jumba ndani ya Van TV Media. For now niko maeneo ya Little Theater. Nimekuja kuangalia kulikuwa na shughuli shughuli hapa Little Theater ya wasanii ku showcase their talents zao, ili kulikuwa na performance pia kiasi. Alafu nimpata hapa na msanii mzuri sana hapa maeneo ya Coast Region na pia hata Kenya nzima, na hata tuseme hata pia East Africa nzima. Mambo vipi bro? Poa kabisa. Hebu tuambie tu, labda kuna labda wako pale, kuna watazamaji wetu wengine wako pale waje kuelewa vizuri ni nani. Yo, hapa stage name Chikuzee hapa aka Chipesa usio, kwa majina kamili najulikana kama Dala Suleiman Chikuku. Na pia mimi nimekuja hapa hapa maeneo ya Little Theater kuja kuangalia pia mimi vipaji ambavyo vipo hapa kama wasanii mmoja wao ama wasanii wengine chipkizi watarajiwa ama maakta chipkizi watarajiwa ama watu walio na talenti zaidi zilizopita hata umri wao. Naam. Je, venyu umefika hapa Little Theater kwa sababu umekuja, kuna wasanii kiasi kiasi labda kuna wenye wamefanya fanya mambo zao hapo kwenye stage, je wewe umechukulia vipi, umepata nini information gani kuhusu sana hapa hapa Mombasa? Mimi naona kwamba nilivyoviangalia pale si vitu ambavyo vya kuchemka sana. Watoto pia walikuwa wamejipanga, unaona? Ma modelers wamejipanga, unaona? Vitu vingi sana vilivyofanyika hapa, nadhani ya kwamba hata tunavyoviongea vingine ndio hivyo ambavyo unakuwa unaviona vinaendelea, au sio? Maana najua mko live na mimi nao pia media iko live, au sio? Kwa kwamba wewe mwenyewe pia unafurahia ya unachokiona, kwa maanisha kwamba watoto Mombasa wamejipanga sana, na watoto Mombasa wanayo nguvu, wanao uwezo. Ni support, wapate support ya maana kama county ilivyojitolea, unaona, ya Mombasa, basi isaidie kulisukuma gurudumu. Maana kwa sababu kama mimi, yani ninachopendelea zaidi sana ambacho ningependa kukiongelea kama point yangu, ningependa kuchukuliwa ya muhimu pia ikawekwa kipaumbele na serikali, pia lingekuwa jambo la muhimu sana sana. Mimi nasema kwamba sisi ni wasanii na sisi tuna vipaji, kuna leo na kesho. Utasema wote walio act hapa wataishia ku act hapa. Kuna wengine wacheza movie wazuri ambao pia hukodishwa sehemu wakaenda wakacheza movie nzuri. Nice tu pia kucheza movie, unajua movie zote haziwezi kuaktiwa kijijini, uongo ama ukweli? Kuna zingine zitaaktiwa kijijini, zingine zitaaktiwa town. Na town pia ni sehemu ambayo ni gharama pia, umeona? Na nikiangalia kama hapa Mombasa tuna hotels nyingi, tuna sehemu nyingi ambazo pia serikali huleta shida watu kushoot, unaona? Serikali pia ukataa watu hoteli pia, nao kifika huko wanakuwa wanakuitisha pesa nyingi sana, unaona? Kwa hiyo haiwezi kani ya kwamba mtu anataka kuact movie iwe nzuri zaidi, unaona? Kama nchi jirani za wengine, unaona watu wamejitolea wanasaidiana. Maana kwa sababu hoteli zinafaa kujua kwamba hata kama ni vibali vitatolewa, unaona? Kama ni hivyo, kama ni hiyo Swahili Port, unaona, yengine ni gani ile umeisikia au act wa kuact act hawa,
ni kama Swahili port pia hapa pia Little Theater mimi naona pia ndio inasaidia saidia. Unaona? So kwamba zipo nyingi ambazo nasema kwamba hata zingelikuwa na kibali kimoja. Unajua hawa ni group. Unaona? Mimi ni mmoja. Unaona? Na pia hali kwamba ati sio kwamba ni jambo ambalo linaweza kuwa likakosekana tu wasanii kukua pamoja, maana kwa sababu wasanii siku zote tukishakaa tukielewana tunaweza kuwa pamoja pia. Lakini wajua kunafaa kuwa kiongozi awe yuko na certificate fulani ambayo anaweza kuingia hoteli yoyote. Kama Nsarova au sio? Atoke hapo usijue ingie wapi huko nini? Bamburi, unaona? So kuna hoteli nyingi ambazo mtu akienda kionyesha kibali kama kile ataulizwa pengine mko ngapi, mko 40, mko ngapi, si tutapa nafasi ya kulala kwa vyumba vitatu ama chumba kimoja. Mnielewa? Hao watalala ama siku hiyo mtaakti kwa siku ngapi? Kuna venye ambavyo wao wenyewe wanaweza jigaramia na kuna ambavyo labda serikali inaweza garamia ama kuna ambavyo wakichukua pale wanaweza yani kukuwa na vitu kama vile ni important. Hata kuna pengine labda kuna mmoja hapo bahati mbaya ameanguka mahali, basi sio wale ambao wako pale wajue kwamba hichi ni kibali ambacho wamepewa ni serikali, pia inaweza kuwapatia hata gari ambalo la wagonjwa. Unaona, wa mtu kama ameumia amefanyika nini haraka akawaishwa hospitali, kwa sababu ile ni acting. Sawa sawa, movie tarajia chochote ambacho kitakachotokea. Si vyote vitaenda vikiwa Mwenyezi Mungu amevipangia viende salama. Unaona, kuna vingine ambavyo vitaenda vitaharibika ama vitaleta kidogo mushkili wa moyo, unaona, kwa mmoja wao kufanyika kitu fulani. Umeelewa? So far kama kibali kile wanacho, hakuna hoteli ambayo itaweza kukataa katika hoteli zote hizi za Kenya, Mombasa, Nairobi, sijui nini wapi huko. Unaona? Sasa wakiwa wana kibali kama kile, mtu anaweza kujisikia kwenda kwa kitu popote. Mtu anataka kushoot video, anaweza kujisikia kwenda kushoot video mahali popote. Maana siku zote utafika hoteli, mtu ataanza kukuitisha, "Oh, nataka hivi." Mwingine anakuambia, "Waje lile swala ambalo watu hatuja kataa." Lile swala utasema kwamba fika katika ofisi. Ujue kuna mawili. Ufike ofisini uambue bosi hayuko. Video ama movie mwataka kuianza ama sarakasi zile mnataka kuzianza kuzishoot mwanzo wa kesho, mnaambiwa njooni Monday. Lakini je, kama mna kile kibali ambapo mtu anajua mkifika pale mkishatoa kile kibali original kilichopigwa stamp ya Mombasa ama ya Kenya, wanajua tu ni hivi na hivi, unafika pale unaanza kupewa njia zingine ambazo utaweza kufanya. Kama utapoa rumu mbili, utapoa rumu moja, mko wangapi, uko msanii mmoja, wewe na madirector, wewe na video shooter wako. Kwa hiyo kuna vinyi ambavyo yani watu watakupokea na vinyi ambavyo utafanya kazi yako bila ya matatizo. Kama ni kula utajisimamilia ni wewe mwenyewe, umeona. Lakini kuluali pale mahali pa kufanya kazi zako pamepatikana, hapo kuna mushkili kweli. Lakini utakuta unaenda pale unaulizwa maswali kibao, mwingine sijui anataka nini. Kwani hizi niulize, hizi vitu za acting pia sisi tuwauza na nyinyi pia mtuuze. Imekuwa refu sana. Kuna shida.